Ama shida ilikuwa kwa mwalimu kwenye kupanga kikosi hii leo? Kuna wachezaji, kuna baadhi ya makosa yanaonekana, lakini kuna wachezaji ambao kwa leo, kwa kikosi cha leo hatukuwataka. Kama kina nani? Siwezi kuwasema kwa sababu ni sili ya kambi, ni sili ya familia, lakini inaonekana kabisa kuna watu wataka waongezeke, lakini kwanza kafanya sababu kwa kuchelewa sana. Lakini tulifungwa kipindi cha kwanza kabisa, tena awali dakika za mwanzo kabisa. Mimi nikaamini labda chama angefanya mabadiliko kama kwa Nkana. Dakika 87 lakini wapi mpaka 90 mpaka 91. Maana tumeongezewa 5 mpaka 95. Lakini mwisho wa siku hatujatoboa. Dakika 10 za mwisho ndio anaingia Luis Jose Miquissone. Mnadhani alikuwa anastahili kuingia katika dakika hizi? Alistahili dakika 20 hata 30 kabla. Alistahili? Kabla hizo. Alistahili 30. Kwa sababu kocha ndio anajua kikosi chake amekipanga vipi akiwa na mazoezi wake. Pengine Luis Miquissone anawajua vizuri Al Ahly. Vibaya mno kwa sababu kwanza huko yeye chama inonga. Ingawa inonga pia leo kuna sehemu katuuza maboya. Katupiga popcorn. Ametupasua. Kuna sehemu pia. Ndio maana nimesema niache, bado nina maumivu. Naimuona inonga wangu yule sio huyo sasa hivi. Miquissone pia ameingia kwa kuchelewa sana. Mabadiliko dakika mwisho ametusaidia. Lakini tumekoswa na tumekosa mipira mingi sana. Yaani tumekosa ukiangalia ile mechi. Sisi tumekosa magoli karibia 11. Vipi performance ya Kibu Denis Prosper? Ah, bonge la the best. The best. The best. Wamwache. Wamwache. Tena waendelee kumpa ugali mzuri. Ongezewe kandarasi nyingine. Tena ongezewe mshahara. Kibu kafanya kitu leo. Kaonyesha ni Mtanzania mzalendo na anajua na anaweza. Ingawa kuna sehemu kapomba kataka kutuza, lakini baadaye akakumbuka yeye ni Mluguru akakaa sawa. Vipi kwa upande wa Wile Somba Onana ambaye huyu ndiye anayewabeba Simba mara nyingi sana ile? Hapana, hapana, hapana. Kwa leo Osomba? Kwa leo mimi ni Kibo. Onana? Mimi kwa leo ni Kibo. Onana je? Naomba nisimuongelewe, amefanya ya kwake, lakini mimi the best kwangu ni Kibo. Shukrani sana. Asante.